Kesi inayomkabili naibu wa rais William Ruto pamoja na mwanahabari Joshua Arap Sang katika mahakama ya kimataifa ya ICC ilianza kusikizwa mapema hii leo jijini The Hague. Katika kikao cha leo, mawakili wa upande wote pamoja na viongozi wa mashtaka walibadilishana ripoti na kuelewana kuhusu kuendelea kwa kesi hiyo kabla ya mashahidi kuanza kusikizwa. Mashahidi hao wanatazamiwa kuanza kutoa ushahidi wao kuanzia kesho asubuhi. Baadhi ya mashahidi pia watatoa ushahidi wao kupitia mtandao kutoka hapa jijini. Naibu wa rais William Ruto anatarajiwa kuwa katika vikao vya wiki hii kabla ya kurejea humu nchini mwishoni mwa wiki.